Mama habari zenu? Nzuri. Tunaomba msaada wa bohol. Sababu hapa tunapata shida na maji, maji ni ya kununua. Kwa hivyo tunaomba wafadhili mtusaidie na bohol kwa ajili ya kuteka maji, na maji tutakuwa tunateka bure, na ikiharibika kuna kina mama watano ambao ni kamati wajienue. Haya, kina mama hao watasaidia, watachangiana kwa kutengeza bohol ikiharibika. Na nyinyi tutaombea Mwenyezi Mungu awabariki kwa ajili ya kutusaidia maji, na nyinyi Mungu atawafungulia na pia nyinyi atawasaidia. Pia mufike kwa uwezo wa Mungu.